Ndugu mtazamaji, karibuni tena katika kipindi chetu cha Kitalu cha Maarifa. Jina langu ni Gaspar Shirima, el maarufu Ras Gorilla. Kama wengi wanavyonitambua, ni mkufunzi wa elimu kuu kutoka ndani ya juzuu kuu la Kiafrika, yani INA Defence au Kebra Negus. Ninashughulika na kufundisha vijana elimu ya utaifa, elimu ya uraia, nafundisha masuala ya historia. Nikiwa kama mwana historia natambulika na Wizara ya Utamaduni. Pia ni mwalimu na nina darasa langu ambalo linajulikana hapa Kilimanjaro kama Kitalu cha Maarifa. Kwa hiyo karibu sana katika Kitalu cha Maarifa, upate elimu kuu na upate vitamini ya ubongo. Vile vile tuna nafasi ya kutangaza kipindi hiki katika Radio Banana FM iliyoko mkoani Kilimanjaro kila siku ya Jumapili kuanzia saa 8 kamili hadi saa 10 alasiri. Kwa hiyo naomba utufuatilie katika kipindi chetu cha radio na pia katika chaneli yetu iliyoko mtandaoni. Asante sana. Spruce TV, elimika na burudika.